Hello wapendwa wangu wa Ruhobe Channel, karibuni sana sana kwenye channel yangu. Napenda sana, ni siku nyingine tena wapenzi tumekutana, ni siku ambayo tunashukuru Mungu anatulinda. Ni siku nyingine tena wapenzi nawaletea mishono mizuri sana. Cha kufanya wewe unayeangalia hii video, usahau like hii video. Neno limeandikwa share, bonyeza pale, unazuka share popote pale kwa marafiki na wenyewe akapata kuona video nzuri kama hivi. Pia na kuomba usiache kuweka maoni yako hapo chini, nishauri chochote, maoni yoyote nitayafanyia kazi. Karibuni sana sana, tunaendelea kutoa video kila siku, tunaendelea kutoa video. Ni video ambazo ni nzuri sana. Kwenye hii channel utaona mishono mbalimbali, mishono ya vitambaa, vitenge pamoja na magubeli. Karibuni sana sana, mnakaribishwa sana kwenye hii channel. Mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza lile neno halafu itatokea kengele, utabonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema endapo tu nikitoa video mpya. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapa video mbalimbali za kuhusu fashion. Kwa hiyo jisajilini tu, kuna mambo mazuri mtayaona kupitia hii channel ya Ruhobe. Nawapenda sana, angalia hii video mwanzo hadi mwisho, maki ni video nzuri sana. Utaona mishono mizuri sana, ni mishono bomba kabisa, tena ni mishono ambayo iko kwaite kabisa. Karibuni sana, angalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana. Thank you.